Caroline kangogo anayedaiwa kuwaua watu wawili amejiua kangogo anasemekana kujiua nyumbani kwa wazazi wake katika eneo lake hiyo kaunti Marakwet. na kwa mujibu wa maafisa wa upelelezi wa jinai kangogo alifika nyumbani kwao saa 11 alfajiri na kuelekea kwenye bafu ambapo alijipiga risasi kichwani polisi wamepata simu aliokuwa wakitumia na ambayo itatumika kwa uchunguzi zaidi john wanyama yuko nyumbani kwao kangogo na sasa nasi moja kwa moja john wanyama hali koje na je umepata kuzungumza na wazazi wa caroline lulu hali si hali ni majonsi tu katika familia hii na tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na ndugu ya babake ambaye ameweza kutueleza kwamba wangependa sana kujua ni nini hasa kilikuwa kinamsumbua mwana wao hadi aka, ikapelekea kwamba akawaua watu wawili na pia yeye akajitoa uhai wanasema kwamba simu ambayo maafisa wa polisi wamechukua hawajaweza kuona ni nini hasa kiliweza kuandikwa katika simu hiyo lakini kupenda kwao ingependa wangependa kwamba angekuja nyumbani basi awaarifu ni kipi ambacho kilikuwa kinamsumbua kwani kulingana nao e, eh, alikuwa eh, mtoto ambaye ama alikuwa mama mwenye heshima sana kulingana nao na hawajamuona na ubaya wowote hadi siku hii ya leo na Lulu pia ni, kama hapo awali nilivyokueleza ni kwamba mama yake Caroline yeye ndiye aliyekuwa ameamka asubuhi kuelekea kwenye chumba cha kuoga alikuwa ameamka kufanya shughuli zake za kila siku eh, kama mpika picha wangu anakuonyesha pale hapo ndipo mamake mzazi alipo kuwa anaenda mita chache tu kutoka kwa nyumba yao e, ndiposa akaweza kupata mwili wa mwenda zake kama amejipiga ame risasi e, kutokea sehemu ya, ya chini ya, ya kinywa chake na tunaarifiwa komanda wa eneo hili

yameendelea katika eneo hili lakini pia ikumbukwe kwamba Caroline amewacha watoto wawili na mme na pia tukipata nafasi ya kuwapata pia tutazungumza naoll uh, john wanyama kwa mtazamaji anayekutizama kwa hivi sasa kuna swali angependa kuuliza maanake umesema kwamba mama aliweza kwenda ku, kuona mwili huo ndani ya bafu alfajiri ya leo hii ina maana kwamba hakusikia mlio wa risasi na endapo huo mlio wa risasi au kusikika basi anatumia alikuwa ametumia bunduki aina gani E, lulu tumeweza kujaribu kutafuta maswali ma, mas, majibu ya maswali ambayo inaulizwa na kila mmoja kwamba iweje alikuja akajiua wengi wakiwa wanaulizia maswali ni kwamba je aliuwawa ama alijiua lakini vile tumeweza kuzungumza na e, e, ndugu ya babake anasema kwamba hawakusikia hakuna yeyote aliyesikia mlio wa risasi katika eneo hili na hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kumuona akiingia nyumbani hayo majira ya saa 11 asubuhi na swala ambalo amesema kwamba anaamini huenda eh, Caroline alijiua kweli na anasema kwamba wameachia maafisa wa polisi kufanya uchunguzi na pia wawaeleze iwapo ni kweli alijiua ama aliuawa sehemu nyingine lakini kulingana nao basi wanaamini kwamba alijipika risasi hakuna mtu aliyesikia mwilio wa risasi ila tu hadi wakati mamake aki alipokuwa akielekea bafuni ndiposa akaweza kukumbana na mwili wa mwenda zake lulu hmm. Ay, shukran sana john wanyama kwa taarifa hiyo mtazamaji